So mas aku dem ada lagi. Aku dem tuan di tempat ini. Anjir sakal. Mas aku dem ajan. Kalau ngambil dem sendiri. Kalau kopi mah sih guna manusia tak lewat kopi mah. Azizah, ada kamera kamera sendal. Eh, macam itu. Eh, ada tunggu dia mah, tema apa sih kopi? Senakam. Nah, kita kan, jadi sort mana? Ada sih dah, sih tunggu lewat iya, kini sih kopi dia. Lazima kamera. Ada beli syarikat mana? Atuh nama sih tunggu aja lagi. Lazima kamera. Tunggu aja nama, sih apa sah? Sih lazima kata siapa? Aku, okay, jadi. Umesha fika? Nakam sahi. Tulia hapo hapo, nakam. Wazi, kula acha tuone, Ani mabeshi wangu. Eh, ani mabeshi wangu. Pero ito Manu, ana leo. Sasa ndio mnaanza kutujua manze, mkiingia hata mtu kosa. Tulieni manze tulieni. Kama nyaje mrembo bwana madharau nayo. Tulieni manze. Eh. Mwambie hapa sisi ni mabeshi. Tulieni sasa ona venye kunaenda bana. Arazi manze. Ni salimia. Ana wewe sina shida so majama. Manze kosania hapa juu wanaambia Demba na sisi hapa ni mabeshti. Aina tuangalie kusoma jamaa. Simweza nipa time hiyo. Ah manze hapana, hapana. Ah chana na hiyo. Hakuna kutoka, hakuna. Kwani amsiki? Eh Demoza, Demoza. Ya sasa manze. Baba Demba akuja kutusha. Ah mimi nimekata. Hey mmekata. Mmekata. Sasa unajua mimi kuna vitu zingine mimi sitaki. Nini upuzi? Nini upuzi? Nakaa, atutoki. Nini? Atutoki. Vem tu sani nini sasa? Ah, marafike kwa nabia vivi. Eee, nini? Sano ringi. Eee, ringa. Maringa hapa. Wacha enda. Kwanze, iye ya madharau kitabu. Wacha enda kani. Sikia na ringi. Sama jamani. Suende. Siaende, kwa nini? Siaende. Tinggi ya ti, leher tu ni kau di mana biar mana pergi kau dia.